Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya kavu kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka Ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda juu kaskazini mashariki pamoja na pwani yetu ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa upande wa joto tunatarajia hali ya joto kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika mkoa wa Katavi. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.